Karibu mpendwa mtazamaji wa MTV katika kipindi chetu Uchumi na Maendeleo, kipindi ambacho tunakuletea kutoka hapa mjini Butembo. Jina langu ni Mbanusi Mtumwa, nitakapokuelekeza katika kipindi hiki tuko pamoja na rafiki yangu Serge, na katika kipindi hiki tunataka kuzungumzia jinsi gani uchumi na maendeleo unatekelezwa hapa mjini Butembo. Uchumi ukoje na je unasaidiaje mji wa Butembo katika shughuli mbalimbali ambazo tutazungumzia katika kipindi chenyewe, ni kama vile biashara. Wafanya biashara wana jukumu gani na wanasaidiaje maendeleo mjini hapa? Kwa mada ya kwanza, nataka tukutane na Jack Lord Kataliko, akiwa ni mwalimu wa chuo kikuu cha University wa elimu za uchumi kwenye ofisi yake ya Certificate Public Account, ambaye atatuzungumzia jinsi gani uchumi unavyoendelea. Labda ni mwenyewe atatangazia mengi katika kipindi hiki kuhusu swala la biashara hapa mjini Butembo na mengi zaidi. Basi nataka unipishe ni tujiunge pamoja naye na atuangazie jinsi gani na tuyafuate atakayojiri. Basi unifuate, karibuni. Basi mwalimu Jafro Kataliko, wewe ni mhasibu kwenye ofisi yako ya Certificate Public Account, tena mwalimu kwenye chuo kikuu cha University CG unayoshughulika masuala ya uchumi, yani unafunza wanafunzi masuala ya uchumi. Mwalimu, tunataka kujua uchumi wa mji wa Butembo unaendeleaje kibiashara na katika juhudi zingine kama kilimo na pia ufugo. Ni kweli bwana journalist, kwa siku za leo uchumi wa mji wa Butembo unazorota kabisa. Na kuzorota kwake kunasababishwa sana na mambo ya vita ambavyo kabisa imeleta mvugano na watu toka mahali ambapo watu walikuwa wakifaa biashara, wakifaa ufugaji, wakifaa mlimo. Na hizi siku naweza kusema kabisa uchumi hautembei vizuri, kwani gari za watu wamoja zililunguzwa na wengine wametoka shambani mwao wakiacha mazao ya mashamba kwa mashamba, na vile vile ngombe, mbuzi zikiliwa na waasi. Waasi ni wanani? Waasi ni watu ambao hawajulikani, ambao wanatia vita kwa mashamba na mtaani. Okay. Kuna shida mbili. Asante. Tukio la kwanza ni hiyo usalama mdogo, lakini la pili ni ushuru unazidi. Ushuru unazidi, kodi zinakuwa nyingi. Na nawaza tukatafuta suluhisho. Yes. Suluhisho la kwanza litakuwa kwanza ni kurejesha usalama, kwani Butembo gisi inajulikana ilikuwa mjini ambayo inapata watu wa kukuja kuza kuna kununua vitu kutoka bidhaa mbalimbali kutoka Kisangani, Bunia, Goma, lakini hizo njia zote zimefungwa. Tunabaki hapo katikati, hakuna tena wasafiri kutoka huko na huko. Ya kwanza ya muhimu ni kuleta kwanza kurejesha usalama. Usalama ukarejea, walimaji watarudi mashamba, vile vile wafugaji wataendelea kufuga ng'ombe zao, wabiashara wataleta tu bidhaa na watu watatoka huko na huko kuja kununua hapa Butembo. Ya pili, gisi nimesema, inaomba serikali aweze kupunguza kodi. Kodi zinakuwa mingi na gisi tunakuwa kwa hali ya vita, ni watu ambao wamekuwa na umaskini umeongezeka kwa population, na ni amana sana kodi zipunguke, kwani watu hawana tena uwezo ya kuuza na kununua vitu. Ya tatu, ninawaza serikali anapasha kuwazia kupatikane hata pesa kidogo za kusaidia watu ambao wamepoteza yote ambao walikuwa nayo, kama vile nyama, kama vile mazao ya mashamba, kama vile gari ambazo zilinguzwa, na ziweze kuwasupport waanjilie upya. Inaomba pesa tu kidogo, hiyo fund kidogo ambayo watapata wale watu ambao wamepata mazao mbalimbali. Yaani wapewe msaada. Wapewe msaada na wakimbizi washughulikiwe. Eh, ndio. Aha. Unafikirije usalama ukirudi?
shughuli zitarejeaje, zitarudia kabisa kawaida, kutakuwepo na utofauti kwa siku za leo na siku zitakazokuja. Ni kweli bwana journalist, usalama ukarudi, utofauti utaonekana. Kwani Butembo wakaji wake ni watu wa juhudi kabisa kwa aina zote. Awe mlimaji analima na bidii, mfugaji anafaa kazi yake na bidii, mfanya biashara vile vile. Na usalama ukarudi mahali pote, mfugaji atarudi kwa shamba lake la wanyama na ataendelea kufuga. Vile vile mlimaji wataweza kurudia shamba za makokoa, za matungulu, za maharagi na vingine vyote ambavyo vinalimwa, na itaweza kupatia kila mtu kazi, na ile kazi itaweza kumpatia ujuzi wa jisurukia kiuchumi. Inatubidi usalama ukarudi, kuna shida kubwa. Hatuna viwanda ambavyo vinaweza kutengeneza vitu vya kuuza hapo hapo, tunatengeneza hapo hapo na tunauza hapo hapo. Yote ambayo tunauza hapa kwa uchumi wa Butembo ni vifaa ambavyo vinatoka kwa nchi za kigeni. Inatubidi tufai sasa viwanda ambayo vinatengeneza manufacture ya kutengeneza vyakula vitambaa mbalimbali hapa Butembo, na tuweze kutajiuga tukaituuza kwa mahali mengine. Lakini hiyo kwa ikawezekana, itabidi kwa wafanyabiashara wawe vile vile na nia ya kuungana kipesa, kwani shida kubwa ambayo tunakuwa nayo kiuchumi ni kama kila biashara ambayo anakuwa hapa ni wala ni yeye peke binafsi anatumika biashara yake, wala ni yeye na familia yake. Na mambo ya viwanda inatubidi tuwe na pesa nyingi, inabidi watu waweze kuungana, watie pesa fasi moja na waweze wakafaa kiwanda ambacho kinaonekana na kitaweza kufaidisha watu wengi. Wewe kama yani expert, unaweza kushauria nini hao wafanyabiashara, sababu umesema kuna wasujia pia wanaweza kufanya kazi na kusaidia watu wasio na kazi wapate kazi. Kwa wale ambao wana nguvu, yani nguvu ya kipesa, unaweza kuwashauria nini? Mfano kazi gani ama jukumu gani wanaweza shughulikia ili kiwanda kijengwe mfano? Nawaza ya kwanza ya kushughulikia ili kiwanda kiwe ni umeme, nguvu za umeme. Nguvu za umeme hatuna, na inatubidi tuongeze nguvu za umeme, kwani umeme ambao tunao kwangu, kwa nia yangu mimi peke nawaza ni umeme tu wa mwangaza ya nyumbani. Inatuomba tuongeze sasa nguvu za umeme, iwe umeme ya kuweza kuvishughulikia viwanda mbalimbali. Ya pili itakuwa ni kutengeneza barabara, kwani vitu ambavyo vinaweza kutengenezwa kwa manufacturer zaidi sawa kakokoa wa kahawa na vingine, ni vitu ambavyo vinatoka kwa mashamba kwa mitaa. Inatubidi tuwe na barabara nzuri ili viweze kufika huko na kutusaidia kwa hiyo ni manufacturer kama raw material. Okay, swali la mwisho, kukawa na wafadhili ambao wanataka kutoa msaada wa kusaidia viwanda vijengwe na kazi zijengwe ziwepo, na hakika kwamba wasujaa wapo wanaweza kufanya kazi kabisa? Ndiyo bwana journalist, na weza kuhakikisha kwamba raia wa Butembo ni watu ambao wanakuwa na kanatumika kazi na bidii. Na hiyo hawa wa vijana ambao mnawaona wakigaragara, wanagaragara kwa kukosa kazi za kufanya. Na waza kazi ikakuwa, vijana ambao mnaona huku mtaani barabarani wakagaragara ni watu ambao wanaweza kuwakatenda kazi. Wanagaragara hivyo ni kwa kukosewa, wataenda wapi? Na ndio maana wanaenda kwa hiyo mambo yasiyo kwa na sababu sawa ya wizi kwa shegi, ndio mambo kama haya. Basi tunashukuru sana kwa kutupokea katika kipindi chetu. Ni kipindi cha MTV ambacho kilikuja kutazama kuzungumza na kuhusu maendeleo ya uchumi katika mji wa Butembo. Asante bwana journalist, kwetu sisi pia twashukuru, kwani mlitukumbuka.
Asante. Katika mada haya ambayo tumekuandalia siku ya leo ni kuhusu gani watu wanaishi kupitia shughuli hizi. Mie naitika kwa majina ya Kavira Janine. Sisi tunachuruzaka kumaragi. Kwa hizi siku tuko natosha maragi isale. Maragi isale tuko naenda uza, tukishaenda uza Musisa. Sasa tunafika huku maragi shashuka bei, tukishafika hapa mjini Butembo. Tunakosa kama tufe na mna gani, bei naishashuka hapa mjini. Narotusha kosa kama tufe nini, maragi shashuka sana. Tunakosa kama akose mchakula hatupatake bakuuza. Mchakula tu vinatoka kaisa ale vinaishia kumbe hapa Butembo haviendake mbali. Njo hatupatake makuta hizi siku. Na kingine chenye tuko naona kama ishakuwa shida kusie, senye walimu walikuwa napokea, wanakuwa wakisha pokea makuta, na sie tunapata kulara, wanapia uza maragi. Nero vile vyote visha acha tunakosa kama tufe nini, maragi isha shuka sana. Senye tunapataka kumakuta za maragi, nisenye masomu inaingiaka, wanakuwa wakisha maliza mwezi, wakisha pokea, wanakuya nunua. Tunasema watusaidie masomo ingie na walimu wapokee kumakuta, waweze kutupa kumakuta, wakisha walipa na sie watupe kwazo. Kwa ujumbe wanakuwa wakisha pokea, wanakuya uza vichakuli. Katungu espe. Magumu ya matungulu ya kazi yetu, matungulu shakomala sana. Njo haiko na uzana. Wakulima basha kuwa share. Njo na wapatrobe viko natuletea kazi, viko nalia batu batabafunga. Njo krize ni ya mingi sana. Matungulu nambake nakia ile siku ina uzana. Mekisha lala kesho yake inanja leta mama kulere ya John. Nika uzana tu na uzana kumeniko vere. Me sana leta kulere ya John na ikuzana. Kuna kona nye natoka mpori nisha nja kwa vile John na ikuzana kule mpori mbili. Ima suka tuko napata faida juu aviko na uzana. Me sabi na uzana nje tunapataka faida. Vita inakuwa mbali mbali. Kwenye tunapasha kwa na itumu kuchini. Huku hapa chini juu. Wakule njoba na uzaka sana. Hapa chini njoba. Yakatwa, Mambasa, maeneo za kule zote, Lwemba. Kama vita inaisha kule na tutakuwa na ujishi. Wakule wanauza matungulu sana.